Mimi kijana mdogo sana nalia. Nalia sana. Kwa mtu ni mwenye ningeoa, mumeweka kwa gunia. Akokware. Nasikia Nuru Okanga anateta sana. MC umepigwa na tear gas. Unatusi na huyu huyu governor wa Mombasa. Auoni huyu bwana Mwarabu anakula miraa. Anakula mgukano ulisema mguke yeye. Piga hiyo mdomo. Nuru Okanga venye nilikufunza. Piga huyo MC mdomo. Na tia kasi mimi na kuoko na kilini. Mare pili. Nataka kuenda kwa mtu mwenye anaitwa William Asamoe Ruto. Ruto sukoi ni kuzuri sana. Wewe kama rais. Niliongea nikiwa hapa Jakaranda. Nikakwambia futa masiesi wote na ukafuta. Sasa bado watu wawili. Musalia Mudavadi na tumbo kubwa. Na kashagwa meno. Na koti kubwa. Lakini sasa ukifanya makosa, ukifuta kashagwa, jua hata wewe uende nyumbani. Na ujue kesho tunakuja. Na nimejiandaa. Huyu amejiandaa chukua mikono. Nimejiandaa. Leo siogi, sabuni bei kali. Leo siogi. Ndio kesho msinipige risasi mtasema akachokora. Alafu kitu ya pili, bwana William Samoei Ruto. Mimi kijana mdogo sana nalia. Nalia sana. Kwa mtu ni mwenye ningeoa, mumeweka kwa gunia. Akokware. Mtaoa nani? Na wasichana wa siku hizi ni expensive. Ai, Ruto. Nilikuambia kama ni Shalini Ruto ndiye amepigwa risasi. Wewe utasikiaje? Kama ni ule kijana wako mkubwa amepigwa risasi. Wewe ungesikiaje? Bwana Ruto. Nimeona Raila Amolo Odinga akitembea kwani. Hata wewe president kabisa, wewe unaongoza nchi gani? Unaongoza watu wa kuuawa ama kuua watu? Ama unaongoza watu wa gani? Tafadhali bwana Ruto. Justice kwa wale watu walikuwa kware, wamekufa kware. Tafuteni huyo mtu mwenye anachinja bana. Unachukua tu time yako na haksu. Unachukua haksu. Unasleta, unaambia msichana lete imugu. Ha. Ka. Weni wazimu. Weni mnyama. Hata kama ng'ombe peke yake haichinjwangi na haksu. Ng'ombe inachinjwa na kisu. Kama msichana alikunyima ile kitu. Wasichana ni wengi. Huyo jamaa mwenye umeshikwa. Wewe unaharibia Waluya sifa. Hatu Waluya ni wauaji. Hati huyo mtu huyo. Okundi ni wa Kisii. Huyo si Mluya. Mimi nasema ya kwamba. Hata mimi mwenye mnaona nimetoka Kware. Ndio maana nimechafuka. Sina bibi. Mwenye ataenda kuniosha. Nguo ni chafu. Sina hata nyumba, nilisema. Bwana Ruto tafadhali. Sisi wa Kenya tunaumia. Tunaumia sana. Sasa hivi ukiona tumekwenda maandamano, tuwa maskari wote kwa barabara. Ndio tunataka tuone sasa hivi Kome ameresign. Tunataka kuona nani anapeana orders ya maskari kwenda kuua watu. Mtu akikufa kesho Ruto ni wewe, Kashagwa na Msalia. Kindiki ako nyumbani. Duale wanajeshi watakuja town. Duale ako nyumbani. Sasa nani mwenye ako defense? Nani mwenye ako interior? Nani mwenye ako inspector general wa police? Kama utafuata orders. Sisi kama GNZ. Enough is enough. It's the time to come together to change our world. Sai tunatoka millions. Askari kujeni na wengi. Tear gas mulete ile moto moto. Musilete tena manyaru. Mulileta manyaru, leta shash. Nilikuwa najisikizia nikifanya ai, hii ni manyaru tu, kichwa kaniuma. Leta shash. Round hii ndio mtajua GNC ni wabaya. Sisi hatukuji na bunduki. Tunakuja simu yetu kama iko battery full. Kenya tunaogopa ni kusema simu kusema low battery.
Saa kama wewe ni mwanaume. Ule mtu mwenye anatupangia kufa kesho na watu kushikwa. Aipo wako wapi? Hao watu wenye walishikwa wako wapi? Ama ni wenye walipatikana kware? Huko Kidurai mkaua watu kama wamelala, kama makuku. Kwa nini bana? Hii ni serikali gani? Tutaishi wapi? Kwa Museveni hatuwezi enda kwa sababu Museveni ni mkoloni. Kwa Tanzania hatuwezi enda, hatuwezi enda ni Kiswahili. Tafadhali Bwana Ruto, mimi nakuomba. Enough is enough bwana. Wewe hata wewe uone bwana. Angekuwa mimi asubuhi nione maandamano mara tatu. Na vijana wana kiongozi. Ah mimi naenda nyumbani asubuhi, asubuhi kabisa. Ruto, ama hey Ruto. Wewe unafurahia sana watu wakikufa. Na summarize nikisema, Bwana Ruto, kesho we are coming in streets CBD. Tafadhali utuwekee security ya kutosha. Asanteni sana.